Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Channel 10 kilicho bora kabisa. Karibu katika taarifa ya habari mchana wa leo. Msomaji wako ni mimi Witness Ngalawa ambaye nitaangazia habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Karibu, na kwa kuanza naanza na habari za kitaifa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi amesisitiza umuhimu wa mshikamano wa kitaifa, ikiwa ni namna muhimu ya kuwaenzi waasisi wa muungano hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na hayati Abeid Amani Karume. Makamu Rais ametoa msisitizo huo wakati wa tamasha la usiku wa Mtanzania, ikiwa ni shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya muungano iliyofanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Awali akitoa neno la utangulizi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni amesema tamasha hilo linalenga amani, umoja na mshikamano miongoni mwa wananchi wa pande zote mbili za muungano. Msisitizo wa Rais kwa siku ya leo ni mshikamano wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais anasema kwenye umoja, kwenye amani tunakwenda vizuri, isipokuwa tuna changamoto kwenye mshikamano. Kwa Mheshimiwa Rais anaomba Watanzania wote watafakari na kujielekeza katika kujenga mshikamano wa nchi yetu. Tumezindua program kabambe ya elimu kwa umma ambayo Mheshimiwa Makamu wa Rais siku ya tarehe 3 naomba nitumie jukwaa hili vile vile kuwatangazia wananchi waliofika hapa. Katika mkoa huu wa Dar es Salaam tutazindua Muungano Caravan, msafara wa muungano ambao utapita katika mikoa yote kwa kuanzia mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zote. Lengo ni kufikisha elimu ya muungano kwa Tanzania, hususan vijana. Naam, nikiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kuwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ametimiza ahadi yake ya kutoa pikipiki 10 kwa vikundi vya waendesha bodaboda wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ikiwa ni jitihada za kuwezesha vijana kiuchumi. Taarifa ifuatayo inatujuza zaidi. Ahadi hiyo aliitoa Disemba 18, 2025 wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Kiwira akitokea wilayani Kyela katika ziara ya kikazi, ambapo katika mkutano Furaha Zuberi Mwakyusa aliwasilisha ombi la kupatiwa pikipiki kwa ajili ya vijana wa bodaboda, ambapo waziri mkuu aliridhia. Pikipiki hizo zimekabidhiwa rasmi na mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafari Aniu kwa niaba ya waziri mkuu katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe Tukuyu, ambapo aliwataka waendesha bodaboda kuenzi ukarimu huo kwa kudumisha amani na mshikamano, sambamba na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 62 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayosisitiza amani na mshikamano kwa maendeleo endelevu. Tutumie pikipiki hizi iwe ni chanzo cha maendeleo kwetu sisi wenyewe, si farakano wala si mwanzo wa vurugu. Tufuate taratibu, tufuate sheria zilizowekwa ili pikipiki hizi ziweze kusaidia. Hatutoweza kufanya biashara bodaboda au biashara nyingine kama tutakuwa hatudumishi amani. Kwa hiyo niombe kauli mbiu hii ya siku ya muungano tuitumie na sisi katika kufanya shughuli zetu, katika kuendesha shughuli zetu za bodaboda. Tunasema bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Naye kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga, akielezea dhamira ya jeshi la polisi kuhakikisha madereva wa vyombo vya moto wanapatiwa mafunzo ili kupunguza ajali zinazosababishwa na uelewa mdogo. Jeshi la polisi akatuagiza kamanda wa polisi kuhakikisha kwamba watu wote wanaoshika vyombo vya moto ili kuepusha ajali basi waweze kupata mafunzo. Na Kiwira nawapongeza sana kwa mheshimiwa mkuu. Walikuwa wa kwanza kufikia. Shukuru Mheshimiwa Rais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipomtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara yake wilaya ya Rungwe aliposimama Kiwira. Nilimwomba bajaji ili iweze kunisaidia kutokana na ulemavu nilionao. Ninashukuru kwa sababu leo ametimiza, amenipatia mkuu wa wilaya ya Rungwe kwa niaba ya waziri mkuu. Tulipewa
pikipiki 5 na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Bwana Patrick Mwalongo awe kama ng'ombe wa maziwa wa kukamua ili kila mmoja anufaike. Hatukuishia hapo. Vijana kama alivyoongea kamanda wetu wa mkoa RPC aliweza kuja Kiwira kutupa elimu ya umoja na kuepukana na mambo yasiyofaa. Dorcas Ramos, Channel 10. Asante Dorcas Ramos. Kutoka Mara ni kuwa wawekezaji katika sekta ya madini wametakiwa kujenga mahusiano mazuri na jamii ili kuimarisha shughuli za uchimbaji madini katika maeneo ambayo yanahitaji fidia na kuepusha migogoro isiyo na tija. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wa madini mkoani Mara, David Bita, ambapo amesema kama wawekezaji watafuata njia rafiki ya kupata maeneo ya uchimbaji kutoka kwa jamii, itasaidia kuondoa migogoro isiyo na ulazima. Musa Makari ametuandalia taarifa ifuatayo. Haya ndiyo tunayoyapenda, kwamba inapokuwa imefikia mahala uchimbaji umekuja kwako, isionekane kama laana, badala yake ionekane kama fursa. Tukawe mabalozi wema wa kuendelea kuhamasisha kwamba uchimbaji unapokuwa umeingia katika maeneo yako isionekane laana, badala yake ni fursa, kama ambavyo leo imempata mama ambaye amejengewa nyumba hizi 2. Na bahati nzuri wawekezaji hao wanapokuja tunashirikishwa serikali. Kwa hiyo huwa wanakubaliana na wanaridhiana kivizuri mno. Na bahati nzuri, na hata wakipewa gharama zao hizo za makubaliano, ninaona mwananchi anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hii inakuja ikiwa ni siku chache baada ya Bwana Misana Nyabange kumkabidhi nyumba mkazi wa Buhemba wilayani Butiama mkoani Mara ili kupisha eneo lake kwa ajili ya shughuli za uchimbaji. Kimsingi sisi wachimbaji tunatakiwa tuwe mabalozi kwenye maeneo yetu tunayofanyia kazi. Na hili ni agizo la Mheshimiwa Waziri, tutepushe migogoro kwenye maeneo tunayofanyia kazi. Tufanye kazi na jamii tunayoikuta kwa amani na ushirikiano. Si vyema kila kwa kubaliano mpaka fuate kamati za ulinzi na usalama za wilaya au za mikoa. Tunaweza tukazungumza wenyewe na tukamaliza kwa utaratibu. Mpangaji amerudi kuwa ndugu, na ndio maana akaona haina umaana kwa ile mazingira tuliyokuwa tunaishi, akatuhamisha pale, akatuleta kwenye makazi ambayo yanastahili. Sasa pale sisi sio kwetu tena, kwetu ni hapa. Kutoka mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Maendeleo ya Vijana, Daktari Kedmon Mapana amesema kuwa kijana kuwa na kipaji ni mtaji tosha, huku akisisitiza kuwa serikali imewekeza mazingira mazuri ya kuwawezesha vijana kuendeleza vipaji vyao. Zaidi na Nelson Munema. Dr. Mapana ameyasema hayo wakati wa fainali za msimu wa 3 wa shindano la kuibua vipaji vioni kwa mwaka 2026 Inter Universal Talent Competition jijini Dar es Salaam, ambapo zaidi ya vyuo 26 vimeshiriki katika vipengele 7. Serikali imeweka mazingira mazuri kuhakikisha kwamba vile vipaji ambavyo vinaonekana basi viweze kuonekana na watu waweze kula. Maka wakila ndio fedha inapatikana. Kwa hiyo event hii ni kubwa ya vijana wa vyuo vikuu ambao wameamua kuonyesha vipaji vyao. Lakini sisi tuko kama serikali hapa ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuwapa moyo. Kwa upande wake, jaji wa mashindano hayo Conrad Kenneth Koi Mzungu amesema vijana wanaweza kutumia vipaji vyao kama fursa ya kujipatia kipato, na vijana wanapaswa kuwekeza katika elimu na kujijengea misingi imara ya kuendeleza vipaji vyao. Vipaji vina njia moja rahisi sana ya kufanya uchukue hatua au ya kufanya kazi bila kujihisi unafanya kazi. Kipaji ni kwamba unapojisikia ndani, ukikitoa nje, kama kikitoka vizuri ipasavyo, kinakuwa ajira moja kwa moja. Mwanzilishi mwenza wa Sanaa Studio, Dr. Beatrice Ndugu, amesema ni wakati wa kuwainua vijana wenye vipaji na kuwakutanisha na wadau mbalimbali. So this is a platform ambayo tunataka wafanya biashara waone these young people, waone the Gen Zs that they can do it. They can do it. That's my mantra, na mimi nitaendelea kusupport the youth hivyo hivyo. Kuwa na kipaji ni kitu kimoja, lakini kuwa na skills
za kuweza kustructure hicho kipaji ili kiweze kuconnect na biashara, hicho ni kitu kingine. Kutoka Dar es Salaam, Nelson Munema, Channel 10. Asante Nelson Munema, hakika kipaji ni ajira tosha. Nikielekea huko Arusha ni kuwa wazee wanaume wenye umri wa miaka 50 na kuendelea nchini wametakiwa kujiunga na Chama cha Wazee Tanzania ili kunufaika na fursa za kiuchumi na kijamii, huku wakiomba serikali kuwawezesha kupitia mikopo ya halmashauri. Jamila Omar ametuandalia taarifa ifuatayo. Wito huo umetolewa na Rais wa Chama cha Wazee Tanzania Tadei Mchena wakati wa semina ya viongozi iliyofanyika mkoani Arusha, ikiwakutanisha viongozi kutoka mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara, pamoja na zoezi la uapisho wa viongozi wa ngazi mbalimbali. Wanaume Tanzania tumejipanga kwa ajili ya kusaidia wazee wote nchi nzima, kwa sababu tuna miradi yetu nchi nzima, na wazee ndio wataalamu. Wazee wengi ni wataalamu. Kuna maafisa miradi wa chama, kuna madaktari wa chama, kuna wanasheria wa chama. Kwa hiyo tukiungana kwa pamoja, Chama cha Wazee Wanaume Tanzania kitafika mbali. Tuna miradi ya ufugaji wa nyuki, tuna miradi ya kilimo, na pia tuna mradi mwingine eneo la Makuyuni mkoani Arusha. Viongozi hao wamesema makundi mengine yamekuwa yakipatiwa mikopo ya 10% ya halmashauri, huku wazee wakiachwa nyuma, hali inayopunguza uwezo wao wa kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Katika nafasi ya kwa hizi 10% na sisi wazee pia tunazihitaji, kwa sababu nasi pia bado tuna mchango mkubwa kwenye taifa katika miradi na mambo mengi. Kama hii mikopo sisi hatuipati, mara nyingi sisi ingaje tumetulia, tusingependa sana tukaja tukawabana tena hawa vijana wetu, kwa sababu hawa vijana nao ndio katika harakati wanapanda. Tunapenda na sisi tuwe kwenye kundi letu. Kundi letu si wazee, tunafanya hivyo na tunashiriki mambo yote ya miradi kama kawaida. Na wao vijana wachape kazi kwenda mbele. Ili tukija kuunganisha nguvu, naona taifa litasonga mbele. Rais wetu atufikirie wazee. Wazee vijijini, hata mjini, tiba ni shida. Kuna wazee ni shida, tulikuwa tunaomba ile unafuu kwenye ile bima ya 1,500,000 atupunguzie au wasamee wazee wale ambao wameshatambulika. Wazee katika taifa lote, ukisoma katika hata maandiko matakatifu, ni kichwa. Sasa kama wazee wanasahaulika, hii kichwa itakuwa wapi? Aidha, viongozi hao wamewahamasisha wadau pamoja na wazee kote nchini kushiriki mkutano mkuu wa chama hicho unaotarajiwa kufanyika Juni 13 mkoani Dodoma. Jamila Omar, Channel 10, Arusha. Naam, taarifa yake Jamila Omar kutoka Arusha ndiyo ambayo inanipeleka kuangaza habari za mataifa mbalimbali duniani. Taasisi ya utafiti ya amani ya kimataifa ya Stockholm CIPRI imetoa ripoti inayoonyesha matumizi ya kijeshi duniani kuwa yameongezeka na kufikia karibu dola trilioni 2.9 mwaka 2025, yakiashiria mwaka wa 11 mfululizo wa ongezeko, huku hali ya ukosefu wa usalama ikitajwa kuwa sababu kuu. Ripoti inasema mataifa matatu yanayotumia fedha nyingi zaidi katika bajeti zao za ulinzi ni Marekani, China na Urusi, ambayo yamefikisha jumla ya matumizi ya dola trilioni 1.48, sawa na zaidi ya nusu ya matumizi yote ya kijeshi duniani. Mtafiti wa taasisi ya CIPRI Lorenzo Scarazato amesema kwa ujumla matumizi ya kijeshi duniani yameongezeka kwa asilimia 2.9 ikilinganishwa na mwaka 2024, licha ya kupungua kwa matumizi ya Marekani ambayo bado ndio mtumiaji mkubwa zaidi duniani, hali ambayo inaonyesha hakuna usalama kwa kuwa fedha nyingi zinaelekezwa kwenye jeshi. Namna hivyo, taarifa hiyo kuhusiana na tafiti kutoka shirika la kimataifa la CIPRI ndilo ambalo inanitamatishia upande wa habari za mataifa duniani, na sasa naenda kuangaza kunani upande wa michezo na burudani, na moja kwa moja tujiunge na msimulizi wetu.
Katika mashindano ya mbio za pikipiki duniani daraja la MotoGP, Alex Marquez ameibuka mshindi wa mashindano ya Spanish Grand Prix kwa mwaka 2026 yaliyofanyika siku ya jana katika njia za Jerez, Catalunya nchini Hispania. Marquez ambaye anaitumikia timu ya Ducati Gresini alionyesha kiwango cha juu tangu kuanza kwa mbio hizo, akionyesha umakini mkubwa hadi kuvuka mstari wa mwisho na kujihakikishia ushindi huo muhimu. Mshindani wake wa karibu Marco Bezzecchi kutoka timu ya Aprilia alimaliza katika nafasi ya pili, huku Fabio Di Giannantonio wa VR46 akimaliza nafasi ya tatu. Katika tukio lilovuta hisia za mashabiki wengi, bingwa mara 7 wa dunia Marc Marquez alilazimika kujiondoa mapema kwenye mashindano hayo baada ya kupata ajali katika mzunguko wa awali wa mbio hizo. Ushindi huo unamfanya Alex Marquez kuendeleza rekodi nzuri kwenye mashindano ya nyumbani, akionyesha uwezo mkubwa na kukaa katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ubingwa wa dunia wa MotoGP. Kwa matokeo hayo, msimamo wa ubingwa wa MotoGP kwa mwaka 2026 baada ya mbio 4 ni kama ifuatavyo. Marco Bezzecchi wa Aprilia anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama 101, huku Jorge Martin wa timu ya Aprilia akishika nafasi ya pili akiwa na alama 90. Nafasi ya tatu inashikwa na Fabio Di Giannantonio wa VR46 akiwa na alama 71, huku Pedro Acosta wa KTM Red Bull akishika nafasi ya 4 akiwa na alama 66, na Marc Marquez akifunga tano bora akiwa na alama 57. Kenny Malila, Channel 10 Michezo. Asante msimulizi wetu Kenny Malila kutuhabarisha yaliyojiri katika mashindano ya mbio za pikipiki Hispania huko. Na ndivyo ambavyo tunatamatisha habari kwa mchana wa leo. Niliangaza habari za kitaifa, kimataifa na michezo na burudani. Si mwingine, mimi ni Witness Ngalawa. Tafadhali tu mtazamaji wetu, endelea kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa Channel 10, kilicho bora kabisa.